Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Katika ukurasa wake wa Instagram, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima amekemea tabia ya mtu anayefahamika kwa jina la Mzee Malundo ambaye hivi karibuni amesambaa katika mitandao ya kijamii kupitia video zenye viashiria vya mmomonyoko wa maadili baada ya kuonekana akijisifia kuwa katika mahusiano na binti wadogo maarufu kama vitoto vya 2000. Kupitia vyombo vya habari, Daktari Gwajima amekosoa vikali kauli ya mwenendo huo, akieleza kuwa anakinzana na maadili, mila na desturi za Kitanzania. Aidha, amemtaka mhusika huyo kwenda kuzungumza na baraza la wazee kwa ajili ya kupewa nasaha na maelekezo sahihi ya maadili, huku akisisitiza kuwa wazee ndio walinzi wasimamizi wa mila na desturi za kijamii. Pia Waziri Gwajima ametoa rai kwa vyombo vya habari na watumiaji wa mitandao ya kijamii kutokuwa sehemu ya kuchochea mmomonyoko wa maadili kwa kuwapa nafasi au umaarufu watu wenye maudhui yanayoharibu maadili ya taifa. Alisema, sijui nisemeje, huyu Mzee Malundo, huu ni ujinga kama ujinga mwingine. Haiwezekani mtu wa makamu kama wewe na kimo chako unatoka na kuongea mambo kama hayo. Ulifanya huko chumbani, unayaleta kwenye umma, alisema Dorothy Gwajima. Na hii ni Kasako Update na Adela Thomas. Sijui nisemeje huyu Mzee Malundo, kama unanisikia huko, huo ni ujinga kama ujinga mwingine wote. Haiwezekani mtu wa kimo chako, makamo yako, unatoka unaongea mambo kama hayo. Wewe umefanya mambo hayo chumbani, basi tufanye huyo binti ni zaidi ya miaka 18. Umeyafanya huko chumbani kwako, unaletaje kwenye umma? Uje kwanza kuonyesha jinsi wewe ulivyomjuzi, jinsi wewe ulivyomzoefu. Uone aibu? Hayo mambo hayafai kwa mtu mzima wa kimo chako. Ndio maana nimesema hivi, wewe dawa yako kwanza ukaongea na wazee wa baraza la wazee. Tunatarajia wazee wawe ni dawa, wawe ni hekima ya kuongoza vijana watakapofika uzeeni wafanyeje. Leo wewe mzee unafanya hivyo, hawa vijana wakifika uzeeni itakuwaje? Hicho ni kitu cha aibu. Lakini ndugu zangu wa Tanzania ndio hivyo, wanatrendisha vyombo vya habari. Mheshimiwa Paul Makonda, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, amesema sana kwenye bajeti yake, tuna tatizo na baadhi ya vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari juu vimesajiliwa, vina maadili yake, lakini baadhi ni vile vilivyopakia tukio la nyoka. Mimi mpaka nikamwambia nyinyi amuoni aibu, hebu shusheni hizo habari. Lakini tuna wanahabari mmoja mmoja wa kujitegemea, sijui mnasema citizen journalist, sijui ndio kina nani hao, wanapakia tu mavitu huko. Tuache kutrendisha vitu vya hovyo, tutrendishe vitu vya maana. Hivyo vitu vinakwenda kuleta gharama kwa wajukuu zenu na watoto wenu. Uzee wenu utakapofika hali itakuwa mbaya zaidi, hamtamjua mumshike nani. Kwa hiyo swala la Mzee Malundo nalo la hovyo hovyo, la kijinga, halina maana, halina hekima, halina busara, halina. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.